Majengo wote wanajua kula zote kwa mwangombe. Hakuna anayefeli kula zote kwa mwangombe. Hata waze Majengo nao kula kwa mwangombe. Wa Majengo wote pia sasa wote ni Chadema. Kina mama wa Majengo kula zote kwa Eliki. Kina baba wa Majengo kula nao kwa Eliki. Na wazee wa Majengo kula nao kwa Eliki. Majengo yote sasa pia wote hao ni Chadema. Kina baba na wote kula zote kwa Tundu Lissu. Hata kina dada wanajua kula zote kwa Tundu Lissu. Hakuna anayebisha kula zote kwa Tundu Lissu. Watu wote wa Majengo kula zote kwa Chadema. Hapo mie naondoka, hakuna wakunibeza. Taratibu naondoka, hakuna wakunibeza. Taratibu nakimbia, hakuna wakunibeza. Chadema sasa mapogolo ndo tunakuelekea. Makamanda people! Basi sasa